Mimi naitwa Innocent Maria. Innocent Maria. Kuna watu wananitaga Mario, sio Mario. Mimi naitwa Innocent Maria. Nyasaland College of ICT, mimi ni mkutubi mwalikwa. Ni mkutubi mwalikwa ambaye ninasimamia kitengo cha communication skills kwenye ile kitivo au kitengo cha mawasiliano. Kwa hiyo communication skills. Communication skills. Kama ambavyo unafahamu, chuo cha ICT kinafundisha kozi kadhaa ikiwa ni teknolojia habari na mawasiliano, kwa maana information computing technology ICT, utangazaji na radio na televisheni, na uandishi wa habari na upigaji picha, utengenezaji wa video kwa njia sauti, ujuzi wa mawasiliano yani communication skills, na utaalamu wa upigaji mziki. Sasa mimi ninasimamia hasa ujuzi wa mawasiliano au communication skills ikiwemo na lugha ya Kiingereza. Usipotaka kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Hiyo ipo wazi kabisa. Naomba nirudie. Usipokubali kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Kwa nataka nizungumze na kijana yeyote na mtu yeyote na Mtanzania yeyote anayesikia kwamba wakati tulionao ni wakati wa teknolojia na mawasiliano. Sasa hivi kuna vitu vingi kwenye simu zetu tunaita mitandao ya kijamii. Yeah. Wengi tumelazimishwa na mfumo wa mawasiliano. Ndiyo. Tulikuwa tuna hata mpango wa kuweza nani aliota kwamba tungekaa tuwe na kitu kinaitwa WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na vitu vya namna hii. Lakini yale mazingira mfano ni yametulazimisha kubadilika. Sasa. Kwa hiyo sasa hivi fursa ziko ajira sehemu mbalimbali, lakini kwenye ICT kama ilivyo Nyasaland College, ukweli ni kwamba tunamwandalia Mtanzania mazingira ya kujiajiri kwa kutumia ICT, kwa sababu mambo yamebadilika. Ulimwengu unabadilika, teknolojia inabadilika, watu wanabadilika. Kwa hiyo mtu lazima aweze kubadilika kutokana na mazingira. Mzazi hau mtoto ambaye unanisikiliza na umemaliza darasa la saba na hujui wapi utaelekea, Nyasaland College of ICT ndio jibu lako pekee. Na wanakuchukua kuanzia wewe wa darasa la saba mpaka wale ambao wamefika kidato cha 4 na kuendelea.